Taarifa yetu ina vipengele nane. Kipengele namba moja inazungumzia mahudhurio ya wana CGM kutoka wilaya zote tatu. Tabora Manispaa imekuwa na mahudhurio ya wajumbe 116. Sikonge imekuwa na mahudhurio ya CGM 58. Uyui imekuwa na mahudhurio ya CGM 12. Hiyo ni sehemu ya kwanza au A. B, viongozi wa jimbo waliohudhuria CGM ni watatu. Katika wilaya zetu tukianza na manispaa, tumekuwa na mahudhurio ya viongozi watatu. Songwe tumekuwa na mahudhurio ya viongozi wa wilaya wanne. Tumekuwa na mahudhurio ya viongozi wa wilaya sehemu ya Mukumbi wanne. Sehemu ya pili inaelezea habari, inasema walimu na masomo waliyoyafundisha. Tumekuwa na mwalimu Dave Peter Charles Kaswiza, amefundisha masomo yafuatayo: ijue CGM na utoaji. Tumekuwa na mwalimu John Kimwa, ametufundisha somo la utumishi. Tumekuwa na mwalimu mwingine Stefania Natanaeli, yeye ametufundisha somo la uchumba na silaha za Mkristo. Tumekuwa na mwalimu Paul Olea, yeye ametufundisha uchumi na ujasiriamali, kwa ni pamoja na chimbuko na misingi ya ujasiriamali. Kipengele cha tatu, mafanikio. Moja, kufanya kambi la jimbo 2016 lililoanza tarehe 13 hadi tarehe 17 Juni 2016. Hii ni sehemu yetu ya kwanza ya mafanikio. Sehemu ya pili, kutembelea matawi ili kuona maendeleo na changamoto kwa ushirikiano na viongozi wa sehemu kiwilaya. Sehemu ya nne, changamoto. Kwa kambi Tanzania shilingi milioni 4, lakini zilizochangwa ni Tanzania milioni 1,919,000. Tano, matarajio yetu. Tunatarajia kufanya kambi bora zaidi mwakani 2017 itakalo gharimu Tanzania shilingi milioni 7. Sehemu ya pili ya matarajio yetu, kuongeza idadi ya washiriki wa kambi kutoka 200 ambao wamehudhuria mwaka huu hadi 500. Sehemu ya sita, maombi yetu. Papo Baba Askofu, tunaomba msaada wa wachungaji kuhamasisha uhai wa idara ya CGM matawini, kwani mpaka sasa ni matawi machache tu ndiyo yanayofanya ibada na shughuli nyingine za idara. Namba saba, shukrani zetu. Tunamshukuru Baba yetu Askofu kwa kukubali kutufungulia na kukubali kuja kutufungia kambi yetu. Pili, tunamshukuru makamu askofu, katibu wa jimbo na mchungaji mwenyeji kwa ushirikiano wao mkubwa. Pia tunawashukuru wachungaji wote, viongozi wa wilaya wa CGM na viongozi wa matawi, vijana wote na washiriki kwa kuwajibika katika kufanikisha kambi. Mungu awalipe sawasawa na kujitoa kwenu. Mwisho,